Huyu dogo anaitwa Raya, ametoka na baba yake kwenye eneo ambapo wanalinda Crystal iliyotengenezwa na Dragons kulinda eneo lao. Lakini kuna ugomvi mkubwa sana unaoendelea kati ya watu wa eneo hilo. Na kitu pekee ambacho Raya anahisi kwa suluhisho ni kuwaua kabisa. So mzee anaambia kwamba leo ninakutana na watu wa jamii nyingine, yani Heart, Talon, Fang, Spine pamoja na Tail. Anauliza kwa hiyo tunafanyaje? Tunawaua kwa upanga ama tunawafanya vipi? Anaambia hapana, nimeandaa hii hapa. Anamuonyesha ilikuwa ni supu. Good idea. Kwa poison anaambia hapana, nataka tu tushie supu pamoja. What? Are you kidding me? Basi watu wamefika, mzee anaambia watu kwamba tunaweza kuwa tena eneo moja la Kumandra kama ilivyokuwa zamani. Mara watu wanasita, lakini mtoto kutoka Fang anaitwa Naamari akamfuata Raya na urafiki ukaanza. Kwa watu wakaona why not, wakajiwaini kula na kunywa kama jinsi ambavyo mzee wa Raya to Chief Benja alivyotaka. Lakini kumbe bibi alikuwa amesetiwa amchanganye Raya tu ili aishie kumuonyesha ile Crystal ambao anailinda kisha waibe. Panapo kufanya hivyo mambo yakaharibika na watu wakascrambulia ile mali kinoma, ikaishia kuvunjika tu na kila tribe ikachukua kipande chake na kuondoka. Jambo ambalo baadaye likafanya Chief Benja babake na Raya kuishia kufariki. Lakini issue ni deep sana kuliko hapo. Minato Wenani, karibu sana Wenani Animations. Sasa jambo linaanzia pale ambapo Kumandra ilikuwa jambo moja. Sasa hapo mwanzo Kumandra ilikuwa ni eneo huko Asia ambalo lilikuwa na mafanikio sana katika ukulima, mazao, mvua kunyesha na vitu vingine vya sampuli hiyo. Binadamu walikuwa wakiishi vizuri kabisa na majoka ya contra dragons. Lakini ghafla ikaja kutokea mizimu ama mipepo michafu inaitwa drone ambayo ilikuwa inakula kila kitu ambacho kinamhusu mwanadamu pamoja na mambo yake. Na ilikuwa ikikupitia inakubadilisha kuwa nguzo ya mchanga. Lakini watu pekee ambao walikuwa na uwezo kupambana nalo ilikuwa ni Madragons. Sasa nao pia wakapitwa na hiyo drone. Akabakia dragon mmoja tu anaitwa Sisu, ambaye yeye akaamua kuconcentrate nguvu zake zote kutengeneza ile Crystal ama gem ya mwisho kabisa ambayo itawalinda watu hapo. Na kwa namna hiyo tu watu wa Kumandra wakafanikiwa sasa kupata kitu ambacho kinawalinda. Lakini baada hapo ile dragon alipopotea, maana bado tu concentrate hiyo power, alishia katika moja ya mito na akabebwa mbali sana, kwa watu wakahisi kwamba ameshafariki. Sasa kila ambacho likiacha kikaanza kugombaniwa na huo ugomvi ukasababisha sehemu 5 zizaliwe: Fang, Heart, Spine, Talon pamoja na Tail. Sasa miaka 500 baadaye Chief Benja akaja kupitia hiyo gem ambayo ilikuwa kutengenezwa, na muda huo akawa ameweka sehemu nzuri sana na kuilinda, huku akimtrain mwanae anaitwa Raya kwa ajili ya kuja kuwa a warrior princess ambaye atailinda baada hapo. Sasa huyo Chief Benja akaamini kwamba Kumandra inaweza kaunganika na kwa kitu kimoja tena. Kwa akaamua kuita zile tribes na kuandaa feast ambao watu watakula, kisha awape habari njema kwamba anatamani Kumandra iweze kuwa kitu kimoja. Sasa katika hiyo feast ambayo kwa ameandaa Chief Benja, Raya akapata urafiki na Naamari, princess kutoka tribe ya Fang, ambaye ule urafiki ukamfanya muamini sana. Lakini kumbe Naamari alikuwa anamchezea tu karata mbovu. Mwisho wa siku akaamua kumbetray. Kwa hiyo kwenye kubetray, Raya kwa tayari alishaonyesha chemba ambayo ile gem ilikuwepo. Ile struggle ile gem kati ya zile tribe 5 ikasababisha ugomvi mkubwa sana kutokea. Lakini pia ile gem ikaishia kuvunjika tu. Kwa hiyo kila tribe ikaamua kuondoka na kipande chake tu, wakiamini kwamba masuala mazima ya Kumandra kwa kitu kimoja tena hayatowezekana kabisa. Sasa katika mtanange wa kupambania hizo gem, mali madruni yakaanza kutoka tena, maana kitu mchoko kinawashikilia kilikuwa hakipo tena. Sasa wale madruni kutoka wakaanza kutafuna tena kama kawaida yao. Ndipo Chief Benja anaje kugundua kwamba kumbe druni hawezi kupita katika maji. Kwa hiyo akaamua kumpa usia wa mwisho Raya na kumtupa katika mto. Alafu yeye akabadilika kuwa nguzo ya mchanga huku mwanae akiwa anamuona. Basi ni miaka 6 sasa na Raya yupo anazungazunga katika majangwa hapo Kumandra. Ni yake ni kutafuta ule mtu ambaye inaaminika kwamba Sisu alipelekwa na maji katika sehemu hiyo, akiamini kwamba labda anaweza kampata alafu akarevive Kumandra kwa kitu kimoja, lakini pia kuwafukuza hao madrone. Na sasa ameshajaribu mito 4 yote mingine na hajampata. Kwa hiyo tumaini lake la mwisho lipo katika mto huu ambao anaoendea sasa hivi. Lakini basi akafanikiwa kumpata tu Sisu katika huo mto ambao alidhania, na alipompata akamwomba sana kwamba basi kama vipi aweze kutengeneza gem nyingine ili mambo yaweze kuwa sawa na wale madrone waweze kuondoka. Lakini Sisu anamwambia ile gem yeye hakuitengeneza, alitumia tu nguvu za wale kaka zake pamoja dada zake kutengeneza kitu ambacho kingeweza kuwalinda watu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba ana uwezo wa kuassemble kama vimevunjika, lakini yeye kama yeye hawezi kuunga. Kwa hiyo ikabidi basi waanze safari ya kwenda kutafuta hizo gems zingine, hata kama ni kukuziwa wazunganishe, alafu Kumandra iweze kuwa jambo moja tena. Lakini katika huu mtanange wa kutafuta, Sisu akafanikiwa kujishapeshift
kwa binadamu wa kawaida tu. Kwa namna hiyo ikawa ni rahisi kwao kusafiri. Lakini pia safari yao juu hapo ikazidi kuwa laini zaidi, maana on the way wakaendelea kukutana na watu ambao wakakubali kuwa timu moja ya kuweza kusaidia komando kwa kitu kimoja. Wakampata Boone, yeye ni alikuwa ni mmiliki wa mgahawa mdogo tu kutoka Tail. Familia yake yote ilikuwa imekuwa nguzo ya mchango kwa kana namna. Lakini pia kuna mtoto kwa mtu alitonoi ambaye alikuwa ni infant fulani tu vyama katoka dogo kutoka Talon ambako kalisha kwa kakona artist ama katapeli tu, lakini kaunga katika Tela. Lakini kule Spine wakapata Warrior Totonga ambaye kwa bakia peke yake katika eneo hilo ambaye Madruna hajampitia. Hao wote wakakubali kwamba bana, sisi tuko tayari kuwapoteza hawa Madruna, lakini kufanya hii Commander iwe jambo moja. Tunaamini pia kwamba kama tukipata hiyo gem basi watu wetu wataweza kurudi na tutaunganika nao. Lakini shida ikawa moja. Kumbe Namari alikuwa akimfuata Raya. Kwanza kabisa anataka ule upande mwingine alionao wa gem aweze kupata. Lakini namba 2 ameshapata taarifa kwamba amekuwa akizunguka huko kukusanya gems zingine. Kwa kama akipata ile Raya akapata na zile zingine, basi nguvu ya tribe yao itakuwa kubwa sana. Sasa muda wote huo Raya alikuwa muomba Sisu yule ambaye ni Dragon tembee kwa namna kama yeye ni binadamu, yani asionyeshe kama yeye ni Dragon kwa mtu yote, maana italeta mauzauza katika hizo tribe. Lakini wakati wako Spine Namari alikuwa amefanikiwa kumfikia Raya na akataka kumua kabisa huko. Sasa ile kutaka kumua Sisu hicho kitu kipenda kabisa, kwa hiyo akaamua sasa kwa hasira zake abadilike kuwa ile Dragon kisha aweze kumuokoa rafiki yake. Ndio Namari gundua kwamba kumbe Dragon bado amebaki. Basi ikamfika saa hatua waende katika tribe ya Feng alafu wapate gem ya upande ule kisha wazunganishi. Sasa shida ikawa moja. Raya anajua kabisa kwamba hawa kwanza hawatukubali kufanya jambo hivi, wanapenda vita. Lakini namba 2 hataki kuamini tena, maana ni backstabbing denturi. Sasa sisi waambia mbona kama hamna haja ya kufanya yote hayo, si tuende tu pale afu tuambie kwamba wanataka kufanya world a better place, basi wanatupatia. Lakini Raya akasema hapana, they don't work like that. Ila Sisu akawashauri sana wakina Boone pia yule Litonoi pamoja na yule jamaa ambaye ni Warrior kwamba mtufanye kitu hicho, kwenda pale kwa namna ya kawaida tuwape zawadi alafu maybe tunaweza tukapata kitu. Basi wakaamua kufanya hivyo na kuna pale kwa Namari. Sasa Raya akanajua bisa kwamba kitu pia ambacho kinaweza kumrudisha moyo wake nyuma kama kweli atakuwa na mpango ni statue ya Dragon ambayo ilipeana ikiwa dogo kabisa, ipo kwa mfumo wa cheni hivi. Kwa kama mpelekee pale kwamba bana sisi tunaamua tuweze kubisha komando kwa kitu kimoja. Kwa hiyo basi tuweze kusaidiana. Sasa Namari ayua katikati ya mzozo kwamba je, awasaidie Feng kama jukumu lake ama aendane na Raya katika mpango wake wa kuweza kumdefeat Drone, lakini pia kuunganisha komando kwa jambo moja. Akasha kuamua moja tu kwamba damu siku zote ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo akaisha tu kuatishia na mshale kama kawaida yake. Lakini sisi wakaamua kumtuliza Namari kwamba bana, haya mambo yanaweza kaongeleka, tuweza tukafanya kitu na mambo yakawa safi kabisa. Lakini Raya kana track kile kidole chake katika ule mshale. Akaona kama vile kabisa unaenda kutrigger ili mshale uweze kutoka. Kwa akaamua aweze kutumia upanga wake kuweza kumzuia, na kwa bahati mbaya kile kidole kikatrigger ule mshale na ukaenda kumpiga Sisu. Basi Sisu alipoondoka na maji yale yote yakaisha kukauka. Maji yalivyokauka tu Madruni sasa ndio ikawa kama vile fisi ameachiwa bucha. Maana maji ni kitu pekee ambacho wake kinawazuia wao. Kwa akaanza kuingia katika eneo la Feng kama vile hawana akili nzuri. Raya kwa sababu alikuwa na hasira sana akaanza kupigana na Namari kwa ujinga ambao wameufanya pale katika eneo lao. Alafu wale wengine wakatumia zile pieces za gem kuweza kuwasaidia watu wa Feng waweze kutoka hapo salama alafu ende sehemu nyingine kabisa. Sasa Raya kwa tayari ameshaanza kumzidi nguvu Namari mpaka imefika hatua sasa anakaribia kumuua kabisa. Lakini Namari akaongea kitu. Akaambia kwamba unajua hata sisi kufa ni kwa sababu yeye kutokuamini ama kutokuamini watu. Mimi nisingepiga kidole changu pale kama isingekuwa wewe kutoa upanga wako. Ndio mwake ukarudi kwamba inawezekana la kweli. Na baada hapo sasa wakasaidiana kwenda kuondoa watu wa Feng waweze kuwa katika sehemu salama. Mwishoni kabisa ikawa jambo la je, tuweze kutoa hizo gem kwa mtu mmoja alafu aziunganishe tuweze kuwa kitu kimoja ama namna gani vipi? Raya ndo akatoa ile wazo kwamba tukiweza kuziunganisha hizi labda kuna possibility sisi tunaweza karudi ama hii gem inaweza ikapata nguvu alafu tukaa kitu kimoja tena. Lakini wale wengine wakawataka kabisa kumwamini Namari tena. Kwa Raya akaamua kwa mfano, akampelea gem yake Namari, akamwambia Namari mimi nakuamini kwamba kama nikupa hii gem basi utaiunganisha afu tutakuja kwa kitu kimoja tena. Sasa kwa sababu wale wengine wote walikuwa wakimwamini Raya kama leader wao, alafu wao kabisa wamesha give up kwa Namari, wakaamua basi hamna shida, wakampatia zile gems zote Namari. Na walipompatia tu Namari kwa sababu Dune alikuwa ashakuwa wenye nguvu sana, wakaisha kuwatafuna tu na kuwafanya kuwa nguzo ya mchanga. Lakini this time Namari akaamua kuwa muungwana.
akachukua zile gems akaziunganisha ikawa kama jinsi ambavyo ilikuwa mwanzo, kisha akaka pale chini. Lakini kwa sababu nguvu zake zilikuwa zinafifia, wale maduni nao wakapita naye kwa kama vile hamna tumaini. Lakini kumeka moto kadogo ama nguvu ndogo kabaki katika ile gem. Kwa hiyo mlipokuja kuwaka tena ikasababisha wave kubwa sana wale pia katika Kumandra nzima. Na kwa namna hiyo kwanza maduni wale wote wakawa wameuawa, lakini pia ika-revive kila mtu ambaye alikuwa nguzo ya mchanga. Wakiinclude pia wale wakina Ra pamoja na Namari na wengine ambao wako pale, lakini hata ma-dragons ambao walikuwa nao wamekuwa nguzo ya mchanga nao wakaja. Sasa walipofufuka hivi wakamfufua na Sisu. Sisu walifurahi sana kuona kaka zake na dada zake wako pale. Lakini hata ile group nao pia lika reunite tena na kufurahia kwamba kumbe Namari mwisho wa siku aliamua kufanya jambo la kiungwana. Lakini juu ya hapo kila mtu alifanikiwa kumuona mtu wake. Litonoi alipata wazazi wake, Captain Boone aliweza kuonana pia na watu wake. Raya akakutana na baba yake, yule Warrior naye akakutana na familia yake nzima inamsubia katika tribe yake kule. Kwa baada ya hapo tribe zote zikaamua kuungana katika tribe ya Heart kwa kitu kimoja cha Kumandra kwa mara nyingine tena. Asante sana, hii ilikuwa recap ya Raya and the Last Dragon. Mimi naitwa Winani. Usisahau kusubscribe, ku like, ku comment, lakini pia share kwa watu wengine, haitakuwa na ubaya wote. Asante sana, until next time, ciao.